wapo katika hali nzuri, viongozi wapo katika uimara wa hali ya juu, benchi la ufundi limeshafanya kazi yake, kilichobaki ni unit moja tu ya mashabiki kununua tiketi zao. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 29, ni siku ya kiyama kwa Al Ahly. Ni mawili tu, aidha aingie motoni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, ama shughuli yake ishie hapo hapo. Ndugu zangu ni wa Mbagala, uwezo wa kumtoa Al Ahly tunao, lakini uwezo huu wa kumtoa Al Ahly utachagizwa na uwepo wenu ninyi wana Mbagala. Ninyi wana Mbagala mkiamua kuipeleka Simba nusu finali, ni jambo la dakika moja tu, nyama anakwenda nusu finali. Na nguvu yenu ipo kwenye kuja uwanjani, nguvu yenu ipo kwenye kununua tiketi. Tununue tiketi kwa wingi tuwezavyo, hata tiketi hiyo. Tununue tiketi kwa wingi tuwezavyo, tarehe 29 twende tukatimize azma yetu. Na hii niwakumbushe tena, hii sio mechi ya bure, hii sio shimiwi, hii ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mechi ambayo kila mtu anaingia kwa kiingilio chake. Hii sio mechi ya umiseta ama umitashumta watu waingie bure. Hii ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni robo ya finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kinara namba moja wa soka barani Afrika, Al Ahly, anacheza na timu namba tano kwa ubora barani Afrika, nyama Simba Sports. Mechi ya aina kama hii huwezi kuingia bure kama unakwenda kuangalia umiseta. Mechi hii unalipa kiingilio chako cha shilingi 5,000, tunakutana Benjamin Mkapa, tunamfanya vibaya Al Ahly, nyama anakwenda nusu finali. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, tumewaletea zawadi wana Mbagala, msiondoke kivya kimya, nataka muenjoy kidogo ili tarehe 20 watu vua hiyo. Inyeshe iwake, hapa tuondoki mpaka tumalize shughuli yetu. Na kwa sasa nawaletea zawadi ambayo nimewaletea. Niwatajie jina ama aje kwa surprise? Aje kwa surprise. Basi popote ulipo, zawadi ya wana Mbagala, toa mlio tukusikie.